Mama mmoja kutoka eneo la Tononoka kutoka kaunti hiyo analilia haki ya mwanawe Clinton Asiko mwenye umri wa miaka 9 ambaye alipata ajali kando ya barabara miaka miwili iliyopita alipokuwa akitoka shuleni. Lilian Acheng anasema kuwa mmiliki wa gari hilo aliwapeleka tu hospitalini na kumwacha mwanawe akipigania maisha yake. Acheng sasa anadai haki akilalama kwa hali ya mwanawe imekuwa kidorora tangu alipotoka hospitalini huku bili za matibabu zikiendelea kuongezeka. Tulienda polisi, kutoka hapo tukapewa OB. After kupewa OB, tukaenda kotini, tunaambiwa tukuje siku fulani ikifika tena inaendelea tu kusema tarehe fulani ikifika hakuna kitu inafanyika. So kesi imeenda almost 2 years. Afya ya mtoto inaendelea tu kukua chini. Maisha ilikuwa ngumu mimi kutoka usiku. Kila mwezi lazima nimpeleke therapy. Afanyiwe na pia pesa kuenda, lazima uende na pesa. Mimi ninaomba huyo mama haki itendeke kwa mtoto wangu. Kesi ya mtoto wangu iweze kaendelea tu.